walete, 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 kutoka dhambini walete, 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 walete ni kwake Yesu. Amen. Amina. Tusome maandiko kitabu cha Marko sura ya 10 mstari ule wa 13. Basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse, wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amini nawaambieni, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hata uingia kabisa. Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabarikia. Mungu aongeze baraka zake kwa kusoma kwa neno lake. Amina. Leteni watoto wale ambao hamjaweka wakfu, kama mpo tunawakaribisha. Mungu abariki sana. Tuombe. Bwana Mungu mpenzi wa mbinguni, Mungu mpenzi wa nafsi zetu, tuko mbele zako kwa furaha kabisa, tukimchukua mtoto huyu kutoka kwa wazazi na hata kwa mikono ya watumishi wako, na sasa tunamtoa kwenye mikono yetu na kumweka kwenye mikono yako Yesu. Kijana, mtoto kipenzi, ndugu Briveni, kama walivyokupa jina wazazi wako, tunakuweka wakfu katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa Nabii Branham akubariki siku zote za maisha yako, akulinde dhidi ya kila hatari. Yeye aliyekuleta ana makusudi na maisha yako. Mungu awe pamoja nawe, nguzo ya moto isikuondokee, iwepo pamoja nawe katika hatua zote za makuzi, na Bwana Yesu awe pamoja nawe. Na Bwana akikawia kunyakua kanisa lake, ukawe ni ndugu uliye mtumishi wa Bwana, utakaye waleta wengi kwa Kristo kwa ushuhuda wa maisha yako na kwa kuhubiri neno. Mungu akubariki na bariki wazazi wako, kuwapa kipato kikubwa wapate kukutunza. Katika jina la Yesu Kristo tunakuweka kwa mikono ya Yesu Kristo. Njia hii tunayokuweka ndani yake isikuache, njia hii kushikilie maisha yako yote, katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Kristo Mungu wa Nabii Branham, tuaje mbele zako kwa furaha na kwa upendo. Wewe ndiye mwenye kutoa kila kilicho chema. Baba, wewe ndiye umewapa watoto hawa mtoto huyu, na wakaona hawawezi kumlea peke yao, ndipo wanamleta nyumbani mwako, mahali sahihi ambapo watoto wangepelekwa kwa Yesu. Kwa leo wewe una kutuhudumia kupitia watumishi wako, ulizo nasi tungezifanya. Basi badala yake namchukua mtoto huyu kutoka kwa mikono ya wazazi na kumweka wakfu kwa mikono yako, kwa huduma yako ya kiungu ulioleta ya Malaki 4, kwamba tunamweka kwenye njia hiyo. Namweka mtoto Agape wakfu katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki, Mungu akutunze, Mungu akulinde dhidi ya kila hatari. Ukawe ni dada mzuri utakayemshuhudia Kristo kwa matendo yako ya maisha ya ujumbe. Njia hii tunayokuweka ndani yake isikuache, na hata ujapotaka kuiacha yenyewe itakushikilia, kwa kuwa tumekuweka leo katika mikono mitakatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Amina. Bwana Yesu Kristo, Mungu mkuu mwenye rehema, tunamchukua dada Ana kutoka mikono ya wazazi wake na kukupa wewe. Dada Ana tunakuweka wakfu katika mikono ya Bwana Yesu Kristo. Mungu akubariki na kutunze na kulinde katika maisha yako yote. Nguzo ya moto ikuandame. Tunakukabidhi kwa Yesu aliye Mungu mkuu na mwokozi wetu. Njia hii ikushikilie siku zote za maisha yako. Katika jina la Yesu Kristo, baraka za ujumbe wa malaki zikuandame. Katika jina la Yesu Kristo tunakuweka wakfu. Amen.